kwa majina naitwa Agnes Mahete, mimi ni mkazi wa Naivasha. Ninashukuru shirika la Water Kiosk kwa kunipa fursa hii kwa mhudumu operator wa hii machine. Ni kazi ambayo naifurahia zaidi kwa kuamka kila siku asubuhi naja kufungua, nikisafisha customers mitungi na wekea maji. Wakishukuru pia maana ni maji safi, maji ni uhai na inalinda afya zao. Nimekuwa nimetumia hii maji kwa muda wa miezi kama tano hivi. Bado sijaona company yake. Hii maji tu iko sawa. Mimi nafanya boda boda napelekea customer wangu. Sijawahi sikia hii ni complain kuhusu maji. Water Kiosk ilinichukua ikanipeleka training. Nikajua jinsi ya kuhudumia customers, jinsi ya kuwapa maji. Alafu kuhusu mashini pia, iwapo tatizo lolote limetokea, nina uwezo wa kujua ni wapi naweza kutengeza, ni wapi naweza rekebisha. Gharama ya uendeshaji wa hii mashini upo chini, maana tutumia sola, tutumia stima. Long time tumekuwa tukikunywa maji ya chumvi, but hii Water Kiosk ime saidia sana, tumepata mineral water na ni affordable. Riziki ninayopata hapa kila wakati inanisaidia sana kukidhi mahitaji yangu. Mimi kama mtoto wa kike na mahitaji mengi zaidi, si kwangu tu, nina wale jamii inanitegemea. Asante sana Water Kiosk.